Nena salama, tutakukumbuka. Nena salama, tutakukumbuka. Nena salama, tutakukumbuka. Ah. Guys, and welcome back to Mary Esther Show. And today, as you can see, we're live from Hellen Wendy's home. There are some things we've come to clarify from the parent side. It's fortunate that I've met Wendy's friends when you walisoma nae. So wanataka kidogo waonge ama walie kidogo kwa sababu ya kumpoteza rafiki yao when you walisoma nae. So karibu sana and stay tuned. Karibu, tuanze na wewe. Asante sana. Ujitambulishe, utuambie ulijuaje Wendy, ulisikia kutoka wapi kifo chake na umekuja kufanya nini kwao. Kwanza kwa majina naitwa Victor Kiroji Kumenda. Nikijua ile nilikuwa na time nilikuwa najulikana kama Derek. Nilijua kama Derek. Nilijua ile time tulikuwa tunasoma naye ABC No Academy. Sana sana nilimjua time tulikuwa class, nilijua nilikuwa ABC class 5, tukajua naye sana class 6. Na Ellen nimejua Ellen sana sana after thing Mr. Amos. Alikuja hiyo siku class akatuambia kuanzia kesho mnakaa msichana na mvulana, na msichana na mvulana. So tuseme party nzuri ama party mbaya, ni mimi nikaekwa na Ellen. Nikaekwa na Ellen na Edwin rafiki yangu hapo. Na alikuja mimi then you started. Okay. So after tumekuwa na mimi nikaekwa na Ellen na Edwin. But the previous year tulikuwa tumekaa na Edwin class 5, lakini class 6 tukaekwa na Ellen na Edwin. So mimi sikuwa napenda kukaa na wasichana kabisa. After that hiyo siku nilikasirika sana, kuenda home nikaambia mathe, kesho sitaenda shule. Unless umepiga simu huko, niambia headmaster atutolee msichana aliniaka na yeye. So my mom akakoli mwalimu akamwambia bla bla bla, alafu the following day nikaenda shule nikapatana na mwalimu akaniambia kuna issue kidogo nini pati tutasote. After kuingia class, ukaa kidogo, Ellen alikuwa amekuja. Alikuwa amekuja na biscuit na sweets. So akatupatia sweet hapo na hiyo biscuit. So ilikuwa towards break time. Mr. Amos akakuja akasema, najua kuna wengine nimeweka hapa, wataki kukaa na wasichana, kama hauko comfortable na mtu umeweka na yeye, inua mkono juu. Maybe tukuchange. Siku inua mkono. Juu hata siku nataka kukaa na Ellen, lakini after amelet hizo sweets, nikaona ni msichana ko. Msichana mzuri sana. So siku inua mkono na nikakuamilia tu hapo na tukaendelea kukaa na yeye. After hapo jioni mwalimu akaniuliza, si ulikuwa unakataa utaki kukaa na wasichana? Nikamwambia nilikuja nikafikiria, nikaona acha tu tukae na yeye.